Habari za mchana kutwa, jina langu ninaitwa Tabu Kwedilima. Karibu jiunge nami katika utabiri wa hali ya hewa. Upepo wa pwani ya bahari ya Hindi ni mdogo kabisa kama unavyoonekana, unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote. Hali kadhalika ziwa Nyasa pamoja na ziwa Tanganyika. Lakini upande wa ziwa Victoria unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Maeneo mengi bado ni makavu isipokuwa sehemu chache sana ambazo zinatarajiwa mvua kama vile maeneo ya Tanga, mkoa wa Dar es Salaam, pwani, visiwa vya Pemba, Unguja pamoja na Mafia ambapo tunatarajia mvua nyepesi na vipindi vya jua. Lakini upande wa magharibi wa ziwa Victoria, maeneo ya Kagera, Geita pamoja na mkoa wa Kigoma tunatarajia mvua na ngurumo na vipindi vya jua. Mpenzi mtazamaji, nakushukuru kwa muda wako. Asante na usiku mwema.